ni kujua kwanza ngozi yako ni ya aina gani na mafuta ulochukua au ulonunua ni sahihi au sio sahihi kwa aina yako ya ngozi. Yaani soya uende kununua mafuta ya dry skin alafu una oily skin, ukatumia siku mbili kaona imeleta reaction alafu kaanza kusema oh skin page ina pana. Bidije jamani, mbona nimechukua mafuta lakini nimetumia siku mbili chunusi ndo zimezidi. Nimechukua mafuta nimetumia siku tatu chunusi ndo zimezidi. Well, I hope swali hili limewajibu. What's up guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Mimi naitwa Dija na huwa ninatoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So kama ni mpenzi wa urembo, makeup, nywele, ngozi na vitu kama hivyo, hakisha ndoke bila kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa mara kwa mara. Cha kwanza kabisa, asanteni sana wapenzi wangu, my beautiful subscribers, my beautiful followers na marafiki zangu wote hapa kiujumla, kwa sababu sasa hivi tumeshaweza kufikisha 100k, yani tumefikisha subscribers 100,000. Na nisingeweza kufanya hivi bila nyie kusubscribe, bila nyie kuendelea kufuatilia video zangu. So nakuomba wewe ambaye ni mgeni leo, ubonyeze hiyo subscribe button hapo chini ili uwe mmoja kati ya familia ya Dija the coolest. Asanteni sana wapenzi, nawapenda sana. So wapenzi, leo tutaongelea kitu ambacho kinawatatiza sana watu wengi kwenye kutumia vipodozi. Hivi mwaikuwa excited, yani ile unataka kwenda kununua kipodozi kipya kutibu chunusi zako au kutibu madoa au kufanya kitu fulani, alafu unashangaa unaenda kununua kipodozi, unaanza kukipaka siku ya kwanza, siku ya pili, he, chunusi. Yani chunusi haujui zilipotokea. Unafikiri ndo unaenda kutibu, kumbe ndo zinazidi kutokea. Nadhani mnafahamu kuhusu hii kitu na wengi imewahi kuwakuta, na wengi mmeniuliza swali kama hili, Dija jamani tusaidie, mbona mimi nikinunua mafuta kesho yake nimetokea chunusi, nikinunua mafuta kesho yake nimetokea chunusi. So leo niko hapa ili niweze kuwapa explanation nzuri kuhusu hicho kitu na jinsi ya kuepukana nacho na jinsi ya kutibu na jinsi ya kukielewa ili uweze kutumia mafuta yako vizuri. Cha kwanza kabisa wapenzi, ambacho mnatakiwa kufahamu kuhusu ngozi ni kwamba ngozi yenyewe ni kiungo kama viungo vingine vya mwili wako. Na huwa ina system fulani ambayo huwa inaifuata ili ngozi iendelee kugrow, iendelee kukua, iwe nzuri na iwe na muonekano mzuri. Kwa hiyo system ile ya ngozi inapokuwa inaingiliwa na kitu kingine ambacho ngozi haijazoea, ndio ngozi inakuwa ina react kutokana na hicho kitu ambacho kimeingilia hiyo system yake. Na ndio hiyo situation ambayo watu wengi tunaiona kwamba ukiintroduce mafuta mapya kwenye ngozi yako, ukiintroduce tukipe kwenye ngozi yako, unashangaa siku ya kwanza, okay, nimekaa vizuri. Siku ya pili, chunusi zimetoka, yani kuliko hata zile ulizokuwa unajaribu kuzitibu, chunusi zimetoka zaidi na zaidi. Na hichi kitu ndo kinaitwa skin purging. So kama nilivyoambia wapenzi, hii skin purging ni kitu cha kawaida sana na huwa kinatokea kwa mtu yoyote yule. Hata mimi mwenyewe nikianza kutumia mafuta fulani ambayo sijayazoea, ngozi yangu obviously ita react. Kwa hiyo unatakiwa kwanza uwe calm, yani uwe na utulivu, usione kwamba ni mafuta yamekukataa, hapana. Ni kwamba skin inaendelea kuadapt, inaendelea kuzoea yale mafuta. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kujua kwanza ngozi yako ni ya aina gani na mafuta ulochukua au ulonunua ni sahihi au sio sahihi kwa aina yako ya ngozi. Kwa kawaida hii skin purging natakuwa ikae siku 6 hadi siku 7 kwenye ngozi yako. Yani ngozi yako ina hiyo reaction kwa siku 6 au siku 7, yani almost wiki nzima. Lakini inapokuwa ni zaidi ya hapo, sasa hapo tunaita ni skin reaction nyingine kabisa, kwa sababu ngozi imekataa hayo mafuta. Kwa hiyo ukikaa wiki nzima ukaona mabadiliko bado huyaoni, unatakiwa ufate vitu tofauti tofauti ili uweze kukop na ngozi yako iweze kukop na yale mafuta. Cha kwanza kabisa, kama wewe sio mtu wa kufanya skincare routine, yani kama wewe hujazoea kutumia serum, hujazoea kutumia moisturizer, sunscreen kwa pamoja, yani ngozi yako haijazoea kutumia vitu kwa pamoja, unatakiwa upunguze. Kama ulikuwa umeanza kwa kutumia serum, ukatumia moisturizer, ukatumia sunscreen, ukatumia na sabuni at the same time, unatakiwa upunguze vitu vichache ili uanze na skincare routine ambayo ni simple na ngozi yako izoee taratibu taratibu, alafu utakuwa unaongeza vitu mbeleni. Kwa hiyo kwa kuanza, unatakiwa uanze kwanza kwa kutumia sabuni ambayo ni cleanser ya usoni, utakona na wia uso mara mbili, alafu unatakiwa utumie moisturizer ya ngozi and then utumie sunscreen. Utumie tu hivyo vitu vitatu kwa kuanza. Usianze na vitu vingi, sijui una moisturizer bado, una mafuta bado, una nini? No, unaanza tu na vitu vichache kwanza ili ngozi iendelee kuzoea taratibu taratibu hadi hali ile ianze kupotea, ndo utaweza kuongeza vitu tofauti tofauti kwenye ngozi yako. And kitu kikubwa penzi, wakati uko katika hali hii ya skin purging, ambacho hutakiwi wewe kufanya ni kuanza
kubadilisha mafuta. Sio umeweza kuchukua mafuta yako labda ulikuwa unajaribu kutibu chunusi, ukachukua mafuta yako ukaanza kupaka, then baada ya siku mbili au siku tatu ndio zikaanza kutokea hizo chunusi ambazo huzielewi, alafu ukaanza tena kubadilisha sasa. Yaani unaona reaction imetokea, unaanza tena kubadilisha. Umechukua leo mafuta haya, unaona siku tatu chunusi zimetokea, kesho unachukua tena mafuta mengine. No. Utakiwa kufanya kitu kama hicho. Unatakiwa uwe patient, yani uwe na subira, uwe unatumia mafuta baada ya siku 90 ndio uweze kubadilisha mafuta yako. Unatumia mafuta kwa muda wa miezi mitatu. Ukiona kabisa hapa haya mafuta hapana, hapo ndio unaweza kuruhusiwa kubadilisha mafuta. Hapo ndio inakuwa ngozi yako imeweza kuzoea yale mafuta, imeweza kufanya reactions zote ambazo zinatakiwa kufanyika, na ukiona kweli mabadiliko hakuna ndani ya miezi mitatu, basi hapo unasema haya mafuta mimi hayanifai kabisa, naruhusiwa kubadilisha, naruhusiwa kuchukua mafuta mengine. Hapo hakuna shida yoyote kabisa. Lakini before that, endelea na yale mafuta, kuwa mvumilivu. Mafuta yanazoea ngozi taratibu, na usione mweza kwa kisa ngozi yake imeweza kureact na yale mafuta vizuri ndani ya wiki moja tu, unaona tegemea ngozi yako ireact ndani ya wiki moja. Hapana, ngozi zimetofautiana, kila mtu ana aina yake ya ngozi, kila mtu ana ngozi yake ambayo generation yake ya ngozi inachukua muda tofauti. Mwingine siku 28, mwingine mwezi mzima, mwingine less than siku 28. Sawa, kwa hiyo tunatakiwa tuelewe kwamba mafuta yanazoea ngozi taratibu. Mafuta yoyote yale natural ya mafuta ya chemical yanazoea ngozi taratibu, na reaction ya ngozi inatokea according to ngozi yako, inatofautiana kwa kila aina ya ngozi. So, penzi suluhisho kwa ajili ya hiyo skin purging au kwa ajili ya hizo reaction chunusi ambazo zinatokea kwenye ngozi yako baada ya kubadilisha kipodozi ni kwamba kuna vipodozi vina set always. Unajua kwamba ukinunua some type of vipodozi unakuwa unanunua kwenye set, labda inakuwa ina sabuni yake, ina serum, ina moisturizer, ina sunscreen, na kila kitu kuko ndani, ina scrub na kila kitu kuko ndani. Sawa, kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe, kama umenunua set yako, set nzima ina hivyo vitu vinne, wengine vitu vitano, set zingine hadi vitu saba unapata kwenye set moja. Kwa hiyo sikio kufanya ni kuanza na vitu vichache. So leo okay, nimenunua set yangu ina vitu sita, ina vitu saba. Leo napiga sabuni, leo napiga mafuta, leo serum, leo gel yake, leo scrub yake, leo toner. Hivyo ngozi unakuwa unaichanganya. Unachotakiwa kufanya ni kuanza na vitu vichache, vile muhimu kwanza kwenye ngozi unavyoanza navyo. Anza na vitu vitatu kwanza. Anza na sabuni ambayo ni lazima uone cleanse uso wako, alafu unakuja moisturizer ambayo inaweza, wengine huwa na mafuta ya maji, wengine huwa na mafuta ya lotion, lakini as long as ni moisturizer kwenye hiyo set ya mafuta ambayo umenunua ndo unaanza nayo. And then cha tatu unakuwa una sunscreen ambayo ni muhimu sana, kutumia sunscreen wakati unatoka nje kwenye jua, ili ngozi isiwe na makunyanzi, ili ngozi isiwe na vitu kama hivyo. So unaanza na hivyo vitu vitatu kwanza kwa muda wiki mbili mpaka wiki tatu, alafu utaangalia ngozi inavyoendelea kuwa. So ile wiki ya nne sasa ndo hapo unaanza kuongeza labda serum, unaongeza serum, unaendelea kutumia, unakuja tena unaongeza scrub na vitu kama hivyo. Okay, and scrub za ngozi ya penzi hakikisha hauitumii kila siku, unatumia almost mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki, ili iweze ngozi pia ku react vizuri kwa hizo exfoliation, au hiyo kusugua sugua ngozi kila siku sio nzuri. And kitu cha mwisho wapenzi ni kwamba tusichanganye kati ya skin purging na ile mafuta kukata. Yani soya uende kuna mafuta ya dry skin alafu una oily skin, ukatumia siku mbili kuna imeleta reaction alafu kaanza kusema oh skin purging. Hapana. Jinsi ya kufahamu skin purging ni kwamba inatokea zile sehemu ambazo umezoea kutokea reaction. Kama chunusi zako zimezoea kutokea hapa kwenye forehead, basi skin purging itatokea hapo hapo kwenye forehead. Kama zimezoea kutokea kwenye mashavu, itatokea pale pale kwenye mashavu. Sio kwamba umezoea kutokea chunusi sehemu ya mashavu alafu zikaja kutokea hapa. Hiyo inakuwa sio skin purging, hiyo inakuwa ni reaction. Sasa skin purging inatokea ile sehemu ambayo chunusi zimezoea kutokea, zinazidi. Yani kama zilikuwa ni chache, zinazidi. Yani unaona zinaanza kuchachamaa. Hiyo ndio skin purging. Lakini ile tabia ya kwenda kunua mafuta ya dry skin alafu ni normal skin au ni oily skin sio nzuri, pia inaweza kusababisha kutokea different reaction kwenye ngozi yako. Kwa hiyo cha kuconclude ni kwamba tunatakiwa tusubiri 3 months, yani miezi mitatu au siku 90 ndio uweze kubadilisha mafuta yako, as long as umehakikisha kwamba mafuta haya ni ya ngozi yangu, mimi ni oily skin na mafuta haya ni ya oily skin, mafuta haya ni ya dry skin na mimi ni dry skin, na bado yanatokea hii type of reaction, hapo unaruhusiwa kubadilisha mafuta. Lakini kama ni umechukua mafuta ambayo sio, unatakiwa kubadilisha siku za kwanza kabisa, kwa sababu hayo mafuta yanakuwa yana vitu ambavyo haviendani kabisa kabisa na ngozi yako. So wapenzi, I hope nimejibu maswali yenu mengi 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 sana kuhusu wote ambao huwa mnaniuliza, sijui DJ jamani, mbona nimechukua mafuta lakini nimetumia siku mbili chunusi ndo zimezidi, nimechukua mafuta
nimetumia siku tatu chunusi ndo zimezidi. Well, I hope swali hili limewajibu ni kwamba hiyo mafuta inakuwa ina, I mean dokozi yako inakuwa inafanya skin purging and itaisha baada ya wiki moja, baada ya siku sita inakuwa imeisha na mafuta yanakuwa yamezoea ngozi na yataendelea kufanya kazi vizuri kabisa. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuwa patient, yani kuwa na uvumilivu na usibadilishe badilishe mafuta kila siku jamani, ngozi hiyo inachoka inachoka. So see you guys on my next videos. Nawapenda sana. Mwah.